Ulikuwa ni mchakato wa muda mrefu kwelikweli baada tu ya kuweza kuikamata ripoti ya mwalimu kocha Steven Becker baada ya kuweza kupewa kijiti cha kocha aliondoka kwenye klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba Dimitar Pantev, baada tu ya kocha Steven Becker kuweza kukabidhiwa na kuambiwa kwamba sasa ni rasmi umekuwa ni kocha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba. Na kocha Steve Becker hakuwa na ajizi na kuweza kuiandaa ripoti vile ambavyo alivyojaribu kukitazama kikosi cha Simba, maeneo gani ambayo yanayohitajika kwenda kufanyiwa maboresho. Rasmi raia kutoka pale taifa la Mauritania ni mmoja kati ya wachezaji bora kulikweli ambao pia wameweza kutangazwa ama kuweza kukamilishiwa usajili ambao waliokuwa wakiitumikia moja kati ya mataifa kutoka pale nchini Mauritania. Anaitwa Al-Mami Teta, ni raia kutoka pale Mauritania, ni moja kati ya wachezaji bora kulikweli ambao Simba wameweza kukamilisha baada tu ya kuanza mazungumzo ya awali na kumhitaji mchezaji huyo ili aende kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba. Mchakato ulianza tangu ile michuano ya CHAN. Simba walianza kumfuatilia kwa karibu zaidi kuona labda mchezaji huyo itakuwa urahisi kiasi gani kuweza kumpata na kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi. Sasa rasmi Simba wamekamilisha mazungumzo ya awali kulingana na makubaliano ya pande zote mbili, klabu ambayo anayoitumikia Mami Teta na pamoja na makubaliano yake binafsi mchezaji pamoja na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Rasmi mambo yameenda kwa vizuri kwelikweli na kuweza kukamilisha kwa usajili mchezaji huyo ni nguli kwelikweli kutoka taifa hilo la Mauritania pale. Simba sasa wamekamilisha usajili wa watu watatu kulingana na maeneo mbalimbali ambayo kocha Steven Becker kile ambacho alichokuwa akikihitaji kuweza kufanya maboresho kwenye kikosi hiko cha Simba. Kinachosubiri ama kinachosubiriwa kwa hivi sasa, Simba kwenda kukamilisha usajili wa golikipa raia kutoka pale nchini Ghana baada tu ya kuweza kuikamata ile ripoti ya daktari mkuu wa kikosi ama timu ya taifa ya Tanzania kuweza kuiandika ripoti kuhusu majeraha ambayo aliyoweza kuyapata Yakubu Suleiman katika finali michuano ya AFCON 2025 kule nchini Morocco. Daktari huyo ameeleza klabu hiyo ya Simba kulingana na majeraha ambayo yalikuwa yamemkumba Yakubu Suleiman kwamba yeye hatakuwepo nje kwa mwezi mmoja ama miezi miwili kulingana na majeraha ambayo aliyokuwa nayo. Sasa ukumbuke kwamba Simba wanatarajia kwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Esperance de Tunis mwezi wa kwanza tarehe 21 ambayo Simba wataingia dimbani kwenda kwa kabili Esperance de Tunis. Kwa hiyo kama wataenda katika mchezo huo na huku wakienda kumkosa magolikipa wao tegemezi kwenye kikosi hiko cha Simba, hiyo pia inaweza ikaondoa ule ujasiri na ubora katika lango milingoti mitatu. Baadhi ya viongozi wa klabu hiyo ya Simba umejadili kwa kina zaidi kuona labda Hussein Abel atakuwa ni golikipa sahihi kuelekea katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kulingana na ripoti ya mwalimu kocha Steve Becker amesema kwamba kutokana na majeraha ya magolikipa tegemezi kwenye klabu hiyo ya Simba, ipo haja ya kwenda kumtazama golikipa mwingine nje ya mipaka hii ya Tanzania ili kwenda kuongeza nguvu katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wapo katika hatua nzuri ya kuweza kukamilisha golikipa huyo raia kutoka pale nchini Ghana ambaye amekubali ofa ambayo Simba waliweza kumkabidhi, na taarifa zikieleza kwamba Hussein Abel yeye atashiriki michuano ya ligi kuu Tanzania bara, kwa maana kwamba yeye atakuwepo katika milingoti mitatu kusimamia michuano ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na CRDB Federation Cup pamoja na michuano ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Lakini golikipa huyo yeye atacheza kulingana na sheria pamoja na utaratibu. Wachezaji 12 wa kigeni
ndio ambao wanaoruhusiwa kucheza ligi kuu Tanzania bara kulingana na ile kanuni ambayo walikuwa wameiweka katika shirikisho la mpira Tanzania TFF pamoja na TPLB, bodi ya ligi, kwa maana kwamba wachezaji 12 wa kigeni ndio ambao walioweza kuruhusiwa kushiriki katika michuano hiyo ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo Simba wanaenda kukamilisha usajili wa golikipa huyo, na golikipa huyo kama pale awali nilipokuambia kwamba golikipa huyo yeye atashiriki tu michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kulingana na ripoti ya kocha Steve Becker, kile ambacho alichokuwa amekiorodhesha. Lakini taarifa zingine zikieleza kwamba kutoka ndani ya klabu hiyo ya Simba, wachezaji watatu mpaka hivi sasa Simba wamekamilisha usajili, na wachezaji hao wote ni raia kutoka mataifa ya nje ya taifa hili la Tanzania. Ziko taarifa zikieleza kwamba kiungo mshambuliaji kutoka taifa la Zambia Joshua Mutale Budo, taarifa za awali Simba walikuwa wakihitaji kumuondoa mchezaji huyo kumpeleka kwa mkopo mmoja kati ya klabu kule nchini Zambia, Power Dynamo, lakini tu kulingana na maelezo ya Joshua Mutale Budo, yeye amekana hivyo na hahitaji hata mara moja kuweza kuondolewa kwa mkopo. Alichoweza kuambia viongozi wa Simba, yeye anachokihitaji kwa hivi sasa ni kuvunja tu mkataba na klabu hiyo ya Simba, wakai chini pande zote mbili, wajaribu kufikiri na kuweza kupata majawabu kulingana na mkataba wake ambapo ulipokuwa umebakia, na aweze kupewa kile ambacho kilichokuwa chake, na baada ya hapo aweze kuondoka. Kwa hiyo rasmi Joshua Mutale Budo amegoma kuondolewa kwa mkopo, na anachokihitaji yeye ni kuvunjiwa tu mkataba, aweze kupewa kile ambacho kilichokuwa chake, ili aweze kwenda kutazama marisho mengine kutoka katika vilabu mbalimbali ndani ya taifa hili la Tanzania ama huko nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini ziko taarifa zingine, klabu ya Azam nao pia wakiwa wanamvuta kuwa karibu zaidi, huenda labda Joshua Mutale Budo ataondoka kwenye klabu hiyo ya Simba, lakini pia Azam nao pia wanajaribu kumtazama kwa jicho la tatu. Huenda baada ya kuondoka katika klabu hiyo ya Simba, Azam wataenda kukamilisha kwa usajili, kwa taarifa tu ambazo nilizokuwa nazo. Kinachosubiriwa kwa hivi sasa ni pande zote mbili, tayari makubaliano yameshaweza kufikia hatamu, kwa maana kwamba Simba nao pia wako radhi kuweza kuvunja mkataba, kile ambacho alichokuwa akihitaji mchezaji mwenyewe. Lakini pia Joshua Mutale Budo naye pia yuko radhi kabisa kuweza kuvunja mkataba na mabosi wake hao, kulingana na hatua ya awali kwamba wao walikuwa wakimhitaji kumuondoa kwa mkopo kumpeleka kule Zambia kwenye klabu ya Power Dynamo, lakini mchezaji mwenyewe ameweza kugoma na hahitaji kuondolewa kwa mkopo. Hapo anachokihitaji ni kuvunjiwa tu mkataba ili mambo yaende kuwa vizuri kweli kweli. Lakini pia Simba wamekamilisha fullback nambari 3 kutoka pale nchini Afrika ya Kusini, Fawaz Basadien, na pia tayari ameshaweza kumalizana na klabu hiyo ya Simba. Hiyo pia itakuwa ni moja kati ya ishara ambayo itakwenda kufanya vizuri katika kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Leo jioni kikosi cha Simba kinatarajia kurejea katika uwanja wa mazoezi, na baada ya hapo kocha Steve Becker ataanza kazi yake rasmi kweli kweli, na baada ya hapo Simba watasafiri kuelekea kule nchini visiwani